بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، tukiendelea na kitengo cha kueleza waganga na wengine katika watu wanaojidai kwamba wanafahamu elimu ya ghaib na mambo ya siri. Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah ta'ala, baada ya kutaja munadhara na mujadala uliokuwa baina ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala na mmoja katika watu wa madhhabi Ahmadi Ar-Rifai, asema wal maqsudu minhu, malengo ya habari ya mujadala huu na munadhara huu wa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, bayanu anna haula'i ad-dajjalina yakdhibuna 'ala an-nas. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala alikuwa kusudia hapa ya kwamba hawa madajjal, dajjal ni sigha ya mubalagha, manake ni mtu aliyevuka mpaka katika urongo, ni mrongo mpaka amezunguka warongo wenzake. Sasa alikuwa ashika kusudia hapa kubainisha na kufahamisha kwamba hawa waongo katika waganga yakdhibuna ala nnasi bimithli hadhihi alhiyali alkhafiyah, wanawadanganya watu kwa kutumia hizi hila zilizofichika, kama vile kujipaka mafuta. Kama tulivyosema, ajipake mafuta ambayo mafuta yale asili yake mtu akijipaka huwa hachomeki, si ndio? Alafu wanaingia kwa moto, kama sisi tuko na karama kuona hachomeki na moto. Zile ni hila. Ndio maana Sheikh Islam aliyohimiza osha kwanza, mkutuge kwanza, tuoshe kwanza na tuingie sote pale. Ni kipengele chake muhimu, ili wakioga yale mafuta tafanete yataondoka mwili yao. Na malengo hapa Sheikh alikuwa afafanua na kuelezea kwamba hawa waganga ni watu warongo, watumia hila za kuwadanganya watu. Asema Sheikh, taqdim al-qarrabin أو القرابين والنذور والهداية للمزارات والقبور وتعظيمها. سما وتنغليزا يعني kule kupeleka qarabin. Alqarabin maana yake ni vile vitu vya kujikurubisha, kitu ambacho ukipeana kitakufanya uwe karibu na wale maiti, wanapeleka kule vitu kama hivyo. Wanudhur na nadhiri, waika nadhiri kwa watu wa makaburini ama kwa mashaitani. Alhadaya lilmazarat, hadaya kusudia zawadi, na pia kusudia vichinjo, watu kuchinja kule makaburini, chinja kule makaburini na kwa ajili pia wale watu kule kaburini. Asema wal qubur wa ta'dhimiha, chinja kule. Alhadaya katika mazar ni sehemu ya kuzuru, mazarat ni sehemu zile za kuzuru, wanabodai watu kuzuru makaburi ya mawali, nasema hivyo wenyewe. Al-quburi ta'dhil wal-qubur wa ta'dhimiha, na kule pia kwa makaburi watu wafanya nadhiri na kupeleka mazawadi kule na kuchinja wanyama kwa malengo kwamba wale watu wanawatukuza. Sababu madai yao mengi ni haya, kwamba sisi tunawatukuza wale watu, ni makataa utukufu wa masharifu. Jambo haliko hivyo kabisa. Hatukatai, labda ni watu watukufu, lakini utukufu wao usiwapelekee watu kufanya waabudu wale watukufu wao, wale mawali zao wanavodai wenyewe na masharifu sijui. Utukufu ubakie na kiwango chake, pamoja na kwamba ni watukufu, lakini watu wasivuke mpaka katika hili la kupelekea kule nadhiri ya kuwafanyia ibada ambazo zitakuwa afanywe Allah subhanahu wa ta'ala. لقد سد النبي صلى الله عليه وسلم كل الطرق المفضية إلى الشرك.
Sheikh Fawzan nasema laqad sadda, manake mtume aliziba mtume sallallahu alaihi wasallama njia zote ambazo huwapelekea watu katika kumshirikisha nani? Kumshirikisha Allah. Si ati mtume aliziba mambo ya kishirikina, ameziba zile njia ambazo hizi njia mtu akizifuata zitampelekea wapi? Katika jambo la kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadhara minha ghayat at-tahdhir, na mtume alikataza na kuonya kutokamana na mambo hayo na njia hizo. Ghaya wanasema ni kule kuonya kwa hali ya juu. Mtume alitahadharisha ile tahadhari ya hali ya juu. Wa min dhalika, na miongoni mwa hayo ama hizo njia ambazo mtume aliziziba, asema Sheikh hapa, mas'alatul qubur. Ni mas'ala gani? Ya watu kutukuza makaburi. Faqad wada'a ad-dawabita al-waqiyata min ibadatiha wal ghuluw fi ashabiha. Mtume sallama aliyeka dawabit, maana yake ni vigezo. Mtume sallama aliyeka vigezo vya kuzuia jambo la kuabudu makaburi na jambo la kufanya ghuluw. Ghuluw ni jambo la mtu kusifu mpaka avuke mpaka. Yule bwana yule ni swala 5, yule tahajjud hiyo swali hiyo funga, maana yake unavuka mpaka, si ndivyo? Una kigani kwamba kila siku unaswali usiku? Uhakika wako ni upi kwa bwana mchana kila mchana yafunga? Sasa ile mtu msifu mpaka anavuka mpaka, yule bwana msomi yule mpaka ni msomi ya salamu. Hiyo ndo maana ya ghulu. Unafahamu sio? Sasa ukisikia maana ghulu, maana yake ni mtu kusifu mpaka avuke mpaka. Na hivyo ndivyo makhurafa wanafanya kwa wale mawali zao, si? Na kufanya katika masharifu wao wale. Msifu kwamba ni mtukufu mpaka siku mwingine akamponesha mgonjwa wa kumpaka nini? Wa kumpaka sima. Ampike sima pale ile ambaye si gumu, maradhi ambaye hayaponi, akampaka mwili mzima akapona. Hata ghulu hata. Ni ghulu hii. Hata kama ni mtukufu. Utukufu unafikia kufanya israfu kama hivi. Kama vile tabida fanya kwetu, si ndio? Wanasema ni kikinga, sijui ni hijabu, si wanasema hivyo. Alafu katika kisomo chao wanachukua mchele na kuurusha sana. Wanarusha mchele tu, mchele mbichi. Wanampiga mtu. Haya, ndo rukia gani sasa? Ndo kinga ipi kama si kinga israfu? Alafu kimwona mtoto achukua mchele na kurusha tena arushe kuku, utampiga. Mbona haribu chakula? Wewe ulitupa pale kwa mkeka, ukamrushia yule ambaye unataka kumfanya kinga, ili kweli ufanye? Alafu mchele wanaokota na mkele, wanaokota. Mbasi kafara za majini. Sasa hii ni ghuluu, watu kuvuka mpaka. Ghuluu fi ashabiha. Wa min dhalika, na miongoni mwa hayo yani hizo njia ambazo tusali kataza ni kama Sheikh anavyotaja hapa. Asema Sheikh Al-Fawzan annahu hadhara sallallahu alaihi wasallam min al-ghuluwi fi al-awliya'i was-salihin lianna dhalika yuaddi ila ibadatihim. Kwamba Mtume sallama alikataza na kuonya, maana Mtume alionya kutokamana na jambo la ghulu yani kuvuka mipaka katika kuwatukuza na kuwaheshimu mawali na watu wema. Tukisema wali tunakusudia kila mtu ambaye ni muumini. Tabe, wali si kabila tu watu weupe, sheria haikuja hivyo kabisa. Kama watu wengine vodai, yani wali wanakubali wako kule kwa Lamu ndo kuna mawali kule. Huko hakuna wali, si ndivyo? Ndivyo watu wanavyochukulia hivyo. Kwamba kabila mengine hakuna wali. Wali ni kila mu'min taqiyyin. Kila mu'min ambaye ni nani? Ni mcha Mungu, kwa sababu ndo kipengele cha Allah ambacho ameikia kwenye Qur'an, ndo mizani ya mtu kuwa wali. Allah sema, Allah subhanahu wa ta'ala, ala inna awliya Allahi la khawfun alayhim wala hum yahzanun. Sindivyo? Tambueni kwa mawali wa Allah subhanahu wa ta'ala hawatakuwa na hofu siku ya kiyama wala hawatohuzunika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha kasemaje Allah? Alladhina amanu wa kanu yattaqun, wale waliomwamini Allah halafu wakawa wanamuogopa Allah. Sharti ngapi hizo? Sharti 2. Lazima kuwe na taqwa, lazima kuwe na imani. Lakini sasa uwali unategemea kwa kiwango cha imani ya mtu.
hatuwezi kulinganisha wilaya yetu na wilaya na ukaribu wa masahaba Mtume sallallahu. Tafahamu hapo ndivyo? Wali wa kina Umar bin Khattab, kina Abubakar bin Siddiq, kina Ali bin Abi Talib si sawa na wali wa waumini wa zama zetu, kwa sababu wale imani zao zilikuwa ziko juu. Tafahamu ndivyo? Hasa ukimwona mtu yeye si mu'min, maana haswali, hafungi, elewana ndivyo? Si taqi, hamuogopi Allah, maana ni mganga, ni mpigaji ramli, alafu kwamba mimi wali, mwambie wewe ni mjinga wewe. Mtama tafahamu. Una ufahamu uelewi kwa nini jitawali, labda wali wa shetani. Sababu wali uko sampili, kuna wali wa Allah, alafu kuna wali wa shetani. Hasa hapa tunaona huku wengi huku kwetu, tunaona huku mtu kabisa ni mganga kabisa, huyu yakimbilia kwa waganga kila siku, labda kuswali pia haswali, alafu na kutoka huko ule bwana yuko na wali yule atembea kwa mvua wala nyeshewi. Ona mtu pia ni mtu bid'a khurafi, anakuambia wali vipi na mukhalifu na sunna huyu? Ana khalifu sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa wali vipi na ana khalifu sunna vipi? Kwa hivyo sharti wali awe ni mtu taqi, mcha Mungu, awe anamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe wali mtu bid'a kunamtoa sisi, mtu bid'a jite wali tambara. Kwa nini una khalifu sunna? Allah atakukirimu vipi? Kwa sababu wali si kuna karama, zile karama Allah anamkirimu na anampea tu wali kwa sababu ya ukaribu wake na Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa wewe una khalifu sunna, mtu ana khalifu sunna anafanya mambo ya kizushi, tena bid'a zingine ni bid'a ziko na kufuru ndani, kama vile maulidi ina kufuru ndani, alafu mtu akwambia wali yule, wali vipi yani? Wali upi huo ambao alipewa na Allah subhanahu wa ta'ala? Tayari ana mudhahara, anadhihirisha kwamba ana khalifu sunna za Mtume sallallahu, na pia anatetea mambo ya kizushi, alafu atakuwa wali. Hadha mimma la yumkin, ilo jambo wala haliwezekani kabisa. Kwa Mtume sallallahu alionya vikali umma wake katika jambo la kufanyia ghuluu, kuvuka mpaka katika kuwasifu watu wema na mawali wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa min ajalli awliya illahi subhanahu wa ta'ala rasuluna sallallahu alaihi wasallam, katika mawali bora wa Allah ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu katika hadithi ya Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu wa ardhah, na hadithi ibn Abbas radhiyallahu anhu asema iyyakum wal ghuluw fi ad-din fa inma ahlaka man kana qablakum al-ghuluw fi ad-din. Na waonyeni, tahadharini na jambo la kufanya ghuluw katika dini. Msifanye ghuluw na kuvuka mpaka katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu kilichowaangamiza waliokuwa kabla yenu ni kufanya kwao ghuluw katika dini ya Allah, ni kuvuka kwao mipaka katika nini? Katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ni hadithi ipo katika Bukhari, na pia hadithi ya Umar ibn Khattab radhiallahu anhu anasema, wa Mtume anasema la tuturuni kama ataratin nasara ibn Maryam fa inma ana abduhu faqulu abdullahi wa rasuluhu, faqulu abdullahi wa rasuluhu. Mtume sallallahu anasema ya kwamba la taturuni, msinisifu mimi. Al-itrah ni ile mtu kusifu paka ni madhi, pia ni ghulu. Mtume anasema la taturuni, msinisifu mimi namna manasara na wakristo walivyomsifu Isa alayhi salam. Sawa na msifu wamefika hapa, wako wanamsifu kwa sababu mtoto wa Mungu, wengine wanasema sijui ndo Mungu mwenyewe. Hiyo yote ni ghulu. Hii hakuna kilichowapelekea mpaka wakafanya kumsifu Isa alayhi salam kwamba sasa ni Mungu. Sasa yule ana sehemu ya Mungu pia. Yote hii ni sifa watu wamefunga nayo pole pole tu, na hivi ndivyo watu walivyomsifu Mtume katika nini? Katika burda na barazanji. Alawana sindivyo? Au Mtume ya mahi adh-dhunub, Muhammad wewe mfutaji dhambi wewe. Haya, ufika wapi huko? Mahi adh-dhunub, Muhammad anafuta dhambi. Aliposema kule wa min judika ilmu lawhi wal qalam, waisifu elimu Mtume sawasema katika elimu yake Mtume ni elimu ya nini? Ya lawhi al-mahfudh. Subhana, elimu nani?
ndio mtume pia elimu yake, alafu Allah yake ikawa. Ndio sasa watu hizi vitabu vyenu vibovu vyao hizi burda ni vibovu vitabu hivi. Nasema lakini mkata dua si dua. Vile vitabu vimevuka mpaka. Ndio anasema. Kwa hivyo jambo la Mtume sallallahu watu wasema wale mawahabi hamsifu mtume wala hamsalimu mtume wala tuko hivyo. Watu wa sunna wanapenda kumsalimu mtume sallallahu lakini pia wanamsifu mtume sallallahu lakini wanamsifu kwa mipaka. Wanamsifu mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mipaka yake, wasivuke mpaka katika jambo la kumsifu mtume sallallahu. Nadhani hizi ahadithi mbili ziko wazi katika kueleza masala haya ya mtume alivyokataza watu kufanya ghuluu katika kuwasifu watu wema. Na mara nyingi nashangaa, nasema sana mara nyingi kwamba watu wa bid'a wanasifu sana mashekhe zao hata kuliko namna inavyotakiwa watu waeleze zile fadhaili na ubora masaba mtume sallallahu. Hivi kuna wali anafikia ubora Umar ibn Khattab? Wali hawa makurafi hao yuko ambaye anafikia bora pia wale sahaba wadogo wale waliosilimu kwa siku moja tu. Halafu yani utasikia wanasifu watu mpaka unashangaa kwa hawa watu walikuwa vipi. Yote ni sifa za kubandika tu, kuwabandika watu sifa ambazo hata hawastahili kufanya hivyo. Wazi? Sasa utakuta watu wanatanguliza kusifu viumbe ambaye hata ukichunguza mambo yao hata walikuwa walevi. Ukifuatilia mpaka ilikuwa pale matahariku sala kama vile kina Badawi. Tariku sala hasali kabisa huyu. Hebu utasikia watu bi Rasulillah wal Badawi wamtukuza huyu. Wazi ikhwa? Idhan watu bid'a ni wana mambo ya kushangaza. Jambo la pili Mtume sallama ashaka nasema hadhara sallallahu alaihi wasallam min albinaya ala alqubur kama rawa Abu al-Hayyaj al-Asadi wa huwa Hiyan bin Husayn. Mtume sallama alionya na kutahadhari ama kuwaonya ummati wake kutokamana na jambo la kujengea makaburi. Kutokamana jambo la nini? La kujengea nini? Makaburi. Tutakuta hapa kila wali wa kikhurafi kaburi lake limejengewa. Kila sharifu katika masufi kaburi lake limejengewa. Na hii ni dhahiri kwamba hawa wanamkhalifu nani? Wanamkhalifu Mtume sallallahu alafu wadai kwamba wao ni mawali wa Allah. Talawana sindivyo? Asa Mtume sallallahu aliona hili kama alipokea hadithi ya nani? Huyu bwana Abu al-Hayyaj al-Asadi anaitwa jina lake Hayyan ibn Husayn walivyokuja katika as-Sunan al-Wataji jina lake. Qala anasema qala li Ali ibn Abi Talib radhiallahu anhu. Huyu Abu al-Hayyaj anasema amenambia mimi Ali ibn Abi Talib. Nani huyu? Sahaba wa karibu tena Mtume sallallahu. Sababu Mtume alimwozesha nani? Mtoto wake Fatima